Ingia. Hii room yako ni chafu aje bro? Hai, naosha room kwani mimi ni mwanamke. Ingia, ingia. Sasa mimi niko hapa na uji nimekuja tukunywe. Ah, bas. Ehe. Naweza hata imejaa bwana. Wekelea kwa dust bin hai. Na vyombo, kikombe uko nayo? Siko hapa, vikombe vimejaa hapa. Na ni chafu bwana. Naosha vikombe kwani mimi ni mwanamke. Ah, hata bibi ile chafu vizuri. Chungo zinichome. Matamaka kwani wewe ni mwanamke? Haya, haya. Asiweke yako. Una mkate? Ati mkate. Mkate kwani si ni wanawake? Shika miwa. Tukule na miwa. Hiyo uji hata ina sukari bro. Sukari wewe ni mwanamke wewe. Tunaweka simiti. Eh? Chukua kijiko tunaweka simiti. Kwanza unachota na mkono.